County 001. We're so happy to be here. Sipia tumefurahi. Ama vipi jamaa? Na pia tumefurahi kukuona, of course, you are, when you talk about artists wa Mombasa. Yes. Awezi ikosa Susumila kwa hiyo list. Kwa hiyo list lazima, yeah. Top of the top. Yes. Hapo juu top kama nyole yake. Kama nyole yake. Yes. Ako tu juu. So Susumila, first of all, wacha niulize, you know, being one of the top, right? You know, you're known as a legend in Mombasa. Umefanya nini maybe kukuza wasani wengine to bring up other guys, mentorship programs, you know, for the young people? Nimewak na wasani wengi. Na anaweza sema ushahidi mkubwa ni Dazla. Amekuwa kiimba muda mrefu but kide kide na yeye ikablock. Yeah, so nilikuwa nikiwa na wasani wengi, nikalia vile naweza kuwasaidia ama vile tunaweza kusaidiana. Yeah. And what do you think, you know, made you one of Mombasa's top artists? Ulifika hapo aje? I think ni kungangana tu, kujaribu kusoma kazi zangu, kuwa focused, kuachana na mambo mengi. Naweza sema mambo mengi kama mengi kama nini? On that note. Yes, kama, that note. Endelea, Willis. Kama ulevi, kutumia miadarati kibao, tofauti tofauti, vitu kama hivyo. Tumekuwa na wasanii wengi wazuri wazuri, lakini wengi wanaishia kwenye pombe, kwenye drugs, cocaine, vitu kama hivyo. But mimi nimekuwa focused kwa muda wote. Nikiangalia leo tulianza nao sasa hivi wakoani nimewaacha mbali sana. Yeah. And pia kuna zile tuseme rumors, mara tunaona tunasikia mambo ya majini. Susumila anaimba juu ya majini. So, ama anatumia majini kuimba. Na si majini ati water, majini. Majini. Jini as in uchawi. Yes. Mimi ni uongo. I think ni watu tu hawaamini kile nafanya, as in wanaona nimekuwa hapo kwa muda mrefu. Watu wengi wamejaribu, wameshindwa, but mimi niko pale. So hawana excuse nyingine ama hawana explanation nyingine zaidi ya kusema jamaa anatumia uchawi. Kama anatumia uchawi, mabango kibao kusema mganga sijui kutoka wapi kutoka wapi, nao pia wakajaribu alafu tuone. Thing is, you know, tunakuonanga pia kwa blogs. Your personal life, tunaona huko mabibi na nini na mabibi, you know. Keyword ma. Tunasema bibi. Tunasema ma bibi. How does that feel as an artist? You know, unajaribu obvious ku focus na music yako, but pia watu wako kwa personal life yako sana. Mimi naweza sema wananiongezea motisha kwamba niendelee kufanya ni wa prove wrong. Na yale mambo ya mabibi ama bibi, mimi naweza sema kitu kimoja. Mimi kama kijana, kama Mkenya, napitia kile watu wengine wanapitia. So hiyo inafaa kuwa kama reflection ya vile society. Kwa kiangalia siku hizi marriages nyingi hazikai, vitu kama hivyo. So mimi sio special, mimi ni binadamu tu. It's real life. Yeah. It's real life. Yeah. Na pia kulikuwa na, there was a time where you used to wear a lot of rings. Sasa hii naona uko tu na moja. Nabadilisha tu. Unabadilisha. Sinapenda. Ni kitu napenda na sioni kama ni makosa. Kuna watu waga wanapenda kuvaa chains nyingi, wengine wanapenda kuvaa sijui vipi. Mimi napenda kuvaa pete. Sioni kama kuna makosa yote. Vidole ni vyangu, pesa ni yangu. Okay, now I have also heard that you have a new song. Yes, sir. Yeah, two songs. Okay. Nimefanya na producer wangu anaitwa Toti. Yeye pia ni msanii. So amenifanya hits nyingi, kina mapepe, kina ngoma imezima. So nikaona wacha tusaidiane, tufanye kazi tuone watu watachukuliaje ama wataipokea vipi. Na nafurahi watu wamepokea vizuri sana. Ngoma moja inaitwa So Fine, nyingine inaitwa Karembo. Yeah. All right, so I guess we're going to go ahead and let you perform. Mnataka kumsikiza tena? Okay, that was not convincing. Do you want to hear Susumila one more time? Yeah. All right, then one more time. Go ahead and make some noise for Susumila.